katika kilimo cha biashara ambacho hivi sasa kinaonekana kina tija kubwa sana. Kwa hiyo nichukue fursa hii kutoa rai kwa wakulima wote walioko Dodoma, lakini wale wote wenye nia ya kufanya kilimo, kuanza kufikiria namna bora kufanya kilimo kupitia kilimo cha biashara ambacho hivi sasa kilimo mboga mboga kimekuwa kina tija kubwa sana, na wakulima wengi wameanza kunufaika kwa sababu ni mazao ambao unavuna kwa urahisi na kwa haraka. Kwa hiyo sisi kama viongozi tutakuwa tayari kuendelea kuunga mkono na kutoa kila aina ya msaada ambao unahitajika kuhakikisha kwamba malengo haya yanafanikiwa, na hasa kutokana na kwamba hivi sasa Dodoma imekuwa ni makao makuu ya nchi na hivyo mahitaji yanaongezeka kila mara. Kwa hiyo ni vyema pia wakulima na wenyewe waongezeke hasa katika eneo la kilimo biashara, ili kuondokana na ile utamaduni wa miaka yote ambao tumezoea kulima mtama na mahindi tu muda wote. Lakini hivi sasa fursa za kipekee za kiuchumi zipo kwenye masuala ya kilimo cha biashara. Kwa nitafurahi nikianza kuona makundi makubwa ya kina mama na vijana na watu wenye ulemavu pia wakishiriki. Kwa hivi sasa mwamko wa vijana umekuwa mkubwa sana. Tunao vijana wengi ambao wanafanya kilimo biashara au kilimo cha mboga mboga ambao pia kupitia mikopo ya halmashauri ya Dodoma wamewezeshwa fedha. Kwa hiyo na wenyewe pia wanatoa funzo kubwa kwa vijana wengine kwamba mambo haya yanawezekana. Tumepata takriban wageni mbalimbali, wakulima, wajasiriamali mbalimbali takriban 9,000, kwa sababu wengi waliofika hapa walitaka kujua Jatu ni nani, anafanya nini, na mwingine anafika kwa lengo la kuweza kupata majibu ya changamoto za kilimo kwa sababu tumebatana na maafisa ugani. Kwa hiyo lengo la maonesho haya kwanza kabisa Watanzania waelewe tunachokifanya ni kuhakikisha kwamba tunafanya kilimo kiweze kuwa kilimo rahisi. Tunafanya kilimo kionekane kwamba ni sehemu ya kitega uchumi na si sehemu ambayo watu wanaenda kufanya baada ya kukosa kazi nyingine za kufanya, ama kilimo kionekane ni sekta ya wazee baada ya kustaafu waende wakafanya kilimo. Kilimo ni sekta kiuchumi ambayo serikali inasisitiza, ni sekta ambayo ina mchango mkubwa katika pato la taifa, ni sekta ambayo ina mchango mkubwa katika kukuza ajira, lakini pia na malighafi, lakini pia na viwanda vingi kama mama anavyosema. Sekta binafsi, jitahidini sana mfanye kazi na serikali na kwenda kuishi yale ambayo serikali inataka tuyafanye kwa lengo la kukuza uchumi wetu na kisha kwamba tunatengeneza uzalishaji wa kutosha. Kwa hiyo kuhitimishwa leo maonesho haya ya wiki ya mavuno anza na ekari moja mkoani Dodoma. Kwa sisi Jatu tunasema ni maonesho tu ya kwanza toka tuanze kufanya masuala ya kilimo, ila tumejifunza mengi. Tunaenda kupumzika sasa na kwa ajili ya kufanya tathmini na kuangalia namna gani sasa mwaka 2022 tunafanya maonesho haya na kuwa ni makubwa zaidi, kwa kuweza kushirikiana na wadau wengine zaidi na zaidi kuyapanua kisha kwamba yatoka kwenye kikanda yaje mkoa yaje wilaya, lakini lengo kubwa tuhakikishe kwamba Watanzania kilimo tunakipa kipaumbele kiwe ni sekta kitega uchumi kama zilivyo sekta zingine. Na kufanya haya basi tutaenda kuhakikisha kwamba sisi wenyewe ndani ya nchi tutakuwa na usalama wa chakula chetu wenyewe. Tutatoa changamoto zile za masoko ambazo tunasema tunalima lakini soko hakuna. Tukiamua kulima wenyewe, tukafanya uzalishaji wenyewe, tukaweka viwanda vya kuchakata, alafu soko hakuna asiyekula. Sisi kabla tuweza kuangalia viwanja vya nje, wala tuweza kuangalia bidhaa za nje, tuangalie ndani sisi wenyewe tunakula wapi. Majina naitwa Dativa Koyanga, ni mkurugenzi wa kampuni ya Dateco Investment, inahusika na kilimo cha kisasa, usambazaji wa vifaa vya kilimo cha kisasa, irrigation system, greenhouses pamoja na mabwawa ya samaki na kuhifadhia maji. Ningetoa wito kwa kina mama na kina dada kujitokeza kwa wingi katika kilimo cha kisasa, kulima kisasa kabisa na kuongeza kipato chao, kwa sababu wakina mama wengi wapo kwenye biashara nyingi. Ni kweli wakina mama wanajitokeza katika ujasiriamali, lakini biashara ambazo wanafanya ni tuseme mfano biashara za urembo, za nguo. Wakina mama wengi wanaogopa kuingia kwenye biashara za kilimo wakihisi kwamba ni biashara ambazo zinafanywa zaidi kwa nguvu au na wanaume zaidi. Ningetoa wito wa kina mama wengi wajitokeze, kwa sababu kilimo sasa hivi kinatija na ukilima kisasa kupata mavuno mengi ni rahisi na bila kutegemea mvua. Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wame wameajiriwa ama kujiajiri. Na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree, wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, pamoja na video production, maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na